Mustafa Zul ni aje. Poa sana mkuu, inakuaje? Leo leo na chiki jo umejipanga jo. Last time jo ulikuwa ma confusion. Leo ni kama mambo yamejipa mzee. yeah. Alafu nani tena? Tevin analiza mwafi, your screen ilikuwa mangapi? Your screen nimebonga ya 98 inch. I think it was like 1.1 million. Yes? It was some ridiculous figure. Alafu, now the funny thing was the OLED TV inafaa kwa at 399, but kwa hiyo store alikuwa naiuza 359, I think. But 349. But now, online, zile kwa nambia sehu ni zatafuta deals online. Deals kuna wasa naikinda 329 online. Yo S90D. So kama wewe ni mfuko na kitu kwa mfuko, je, chukua S90D, jo. QD OLED, kitu mbaya, kitu kali, kitu. Emash ni aje? Poa, vipi? Ukweria gani, jo? Cause ina kaa ni maisha ya kihuni. Ama hizo hiyo ni nini naona huko? Huo si ni bed, jo, ndio. An unmade bed. Ama hiyo nini naona? Ni bed, man. Ni kwa room. Nikame. Ukweria gani? Niko TL, niko ocha mzee. Oh, uko Kitale? Kitale. KTL. Oh, yes, KTL. Yes. So what tuanze na Fazul. Fazul, nini? What's new? Kitu kiko new ni sehemu za Mombasa, kuna billionaire fulani ambaye alikuwa pia philanthropist, anajulikana kama Patel. Yes. Jamaa ameregesha vyombo kwa Muumba. Amededi, eh? Yeah, amededi at the age of 58. Yes, tumetoka kutonga juu yake kwa the weekend update. But wacha tusikie angle yako. Wewe uko na nini imekusurprise? Kila ambacho kimenisurprise ni jinsi watu wamevyochukulia kifo chake. Kwa maana ni jamaa fulani ambaye alikuwa anapenda wasee, unaelewa? Alikuwa anapenda watu. Sasa ulikuwa unapata kama tuseme kwa mfano kama uko na shida school fees ama uko na bill au si. Na wakati fulani pia kama umeshindwa kulipa ada ya nyumba, unaelewa? Yes. Sasa ulikuwa unaenda tu pale na karatasi ama nyaraka za kuonyesha kuwa unahitaji usaidizi fulani. Alafu jamaa anawajibika. Ni muasisi ama mwanzilishi wa nini? Mombasa Cement. Hii place yenye inakuwa na flags mob king ya Kibarani, inaitwa Kibarani. Dazia alikuwa na something to do, something behind that. Exactly. Hata yeye ndiye alilead to the nini? Kufanyia hiyo park nini, kuirembesha hiyo. Niko nimesikia something close to that alikuwa nini, Vila Lidedi ndo nilisikia alikuwa na feed wase, alikuwa na do vitu kama hizo. But rest in peace kwake. Tulibonga juu story yake, so siwezi spoil from the angle that we looked at it, but at it from a certain angle. Alafu pia ni remind, kuna history tulibonga juu yake kwa issue tulifanya. I think it was episode 351. Hii kwa mimi Zack about 350. Kwa tunabonga Jones alikuwa involved kwa accident akadedi ndani ya Range Rover. So remember he said that if you're the owner of the range, you'll be more worried about the range than the dead guy. Alafu ni cheki kuna dem flani ali get her feelings hurt, we don't value him in life. I think in the time was so get to give it to twisted. Yes, people value human life, but if you own that car, to a certain degree, you value that car than that life. Sure. Does that make sense? That in life, you value, kuna life una value. Una value life ya family, sindio? Una value life ya friends. Life ya the guy that is driving your Range Rover from Mombasa to Nairobi, we mwenye una value as much as, why are you overspeeding? Like, what you dying in the car? You can notice. Yeah. Oso mse lazima kwa alkomekanya kayo mafuta design ingine. No range li. Plus as human, you would worry about your loss. Yes. Your loss first. And anyway, with time, of course, you'll cool down. Because money, you might get money back. You know. Ian, so, ile Range Rover kaikuwa insured, you'll never get it back. You'll always blame that guy for overspeeding. At some point, later in life, ukisha cool down, because you cannot stay angry. Yeah, you can't stay angry, but you'll never forgive that, motherfucker. No, like, you'll be there like... Hey, okay, rot in hell. Okay. Unajua, Mof.
Yeah. Ukiangalia vizuri utapata kama jamaa alikuwa na value gari lake, unaelewa? Mm. Tuseme kwa mfano kama gari lile lingekuwa limeibiwa. Alafu yule ambaye alitukua jukumu la kuendesha gari kulileta Nairobi apotee. Mm. Yeah. Sasa mwenye gari angesema ati nimeachilia gari kwa ajili na value life ya yule ambaye amepoteza gari ama yule ambaye ameiba gari. Wangemwajibisha, unaelewa? Ama tuseme kwa mfano kama angegesha gari kando kando mwa barabara alafu gari lile likuje ligongwe na trailer. Hiyo wangesema ni negligence. Sasa mtu anasema negligence in the sense that anavalu gari lake kushinda yule ambaye alikuwa anaendesha gari. Okay, what tulize Emash. Emash, wewe hiyo ni Range Rover yako inaletwa Nairobi imekuwa crashed hivyo. What are you worried about? The Range Rover first ama ule msel kwa ndani ya Range? Okay, kama nikisema ukiangalia uko na perspective ya ile society inataka value life. Mm. But kama ukweli manze kama vile mimi niko ni hustler, nimepata Range Rover na kusema kuongesha. Kwanza ninaweza zusha kwanza before nifikirie msia pengine amedebi. So ile inaitwangaje reaction, the moment reaction utavalu gari kwa sababu ya do. But time utaona sali dedi hapa, sasa hiyo kuvalue, sasa utaanza kukua, humanity itaanza kutake in. But ile instinct ya kwanza, niko kwa percentage kubwa ya watu wata, mse amegongesha ndai yangu vipi. I think instinct ya kwanza ni hivyo. Because mi kile niko naangalia ni, ulichiki vileo Range Rover ilikuwa written off, like, wa mse ilikuwa na fly na hiyo gari. Si ati ilikuwa, ulichiki, like, hiyo part ya kwanza yote ilikuwa, so kile utapata. Even vile tunalize na kina Ian niko nasema most probably utapata hajai drive gari kama hiyo, so the way it picks and the way it accelerates, unajua ile force utaika kwa pro box kabla kafika 140 ni very ni unacheki. So I think you know it really happened. Of course rest in peace to the guy who passed away, but I also understand. But now kulikuwa na another story. The other story was that stories on internet never take them seriously, but the story was mse fulani alishia na mpango wa kando. Alishia na mpango wa kando na hiyo Range Coast. Alafu watu wakiwa Coast akasema since nini, akapigiwa simu akaambiwa lazima arudi job. So in the process akaambia ka MWK wote apebwa akapatia driver alafu yaka fly. Alafu akafika Nairobi, of course unajua mfika Nairobi huko. Alafu na gari yako kwa news. Kusiraya joa gazi na iposta. Raka. These are Range Rover. So, lakini dema li dedi pia. Right. So, I don't know how true that is. But rest in peace to the girl Kali dedi. So, sisi tukipatia na story that the guy would be worried about his Range Rover first. It's the same is because I feel like people fake humanity. But let's be realistic. Okay. If a thief breaks into your house right now, Emash, na umseme kam kuiba sufuria utamdedisha. Jua sufuria. Nikamu ene story ya ese, ule mother na liyefa mtu yu waki, hiyo ni instinct ya kwanza. Najua binadamu kwanza, ata driver, kukome drive na mother yako. Lapa accident itokek, kukuonda huko kwa steering, utajaribu kujiprotect. Unaona, kuna ile instinct ya kwanza, lakini wasuwa takingi kukubali, but hiyo ndo instinct, hivyo ndo chuko. Nikamu uship, nichi, whatever, the next toilet wenye. Yeah. You guy with sheep. Lakini zi, I think nisha sema kwa hii show that I'll never transport a 65-inch TV ever again. Itakuja kwa keja. I'll never do that. After ile shit nili go through, niki transport ile TCL. In that life, umei transport lafu, una watch the sheep ime. Oh, sheep ime sink. I'm sorry, it's going to be insured. No, I'm just saying. But you, yeah, I know. I'd lose my shit, but you see, yeah, na pona compare 350k to 10 million, 12 million, 15 million. I don't know how much that Range Rover was, but ni uko 8, 10 million. Yeah. It's different. Mm. You guys, it's different. Mm. Like, utaona hivi alafu uko, like, the fact unajua, like, the driver played a role, because your gari vile ili crash. That was not a car that was running at 80 kilometers. Mm. Shona gazile video za ku crash. Osoro ni aje? Fiti, stima haijafika huko kwenu? Haijafika kwenye umefika? Of course.
Okay, you know my government agents na sisi ndio tunaitwa government agents. Ah, sisi nakwambia tuko pale ndani. Ni jina tu ndio inatuuza but tuko ndani. Jina nakuzaje Silvanus Osoro yuko ndani ya serikali kabisa. Unajua Osoro yuko peke yake. Huyo yuko peke yake. Huyo yuko peke yake lakini nimeona hii vita wanakupiga hapa. Wanakupiga vita yani ni paka ni mbona ameka ngoma yako? Yeye najua hizo si nini, unajua kitu moja ile Musa maga ikikamu to Twitter ni tuko address your story before, so siko nataka ku address tena, but lazima ujue like a lot of people are not happy in a life zao. So anatafuta excuse ya kunini. So ni kitu kichukua. Tuko na read hizo some of those comments. They were hilarious. Unajua ilikuwa like zile za kuna mpaka Rai amenituma Kajitombe na mimi ndio president wa Kajitombe. Like, sana shindwa cause Natalu waka prime minister. Mimi ndio kwa the president. So na cheki. So hizo ina vitu lazima understand. Alafu pia na understand the other side where people are so angry at the government that if you call out a person fighting the government, they feel like you've joined the government. So you also have to find your balance. Unaelewa? Mm. So na understand why also people are angry. I think nimeexplainio kwa hiyo part, maybe before you join, kwa nimeexplainio sina sema, I understand why some people thought maybe I'm the government agent. Wacha tusalimie Sakozi. Sakozi ni aje? Fiti, fiti. Uko area gani Buda? Uko Umoja 3. Umoja 3. Pia mimi ni government agent ama zijo. Kwa umekasirika semeni, uchokoze ni kitu jauliza asi. Kwa umejoin bila mikuli. Amin ujakasirika. Yeah, kwa nini ujakasirika na I'm betraying the movement, I'm a government agent? Jumi nimekuwa hapa since day one, so naelewa ule kunaenda. Yeah, okay. Asante kwa kuelewa. It's nothing personal. Ukidivert kidogo. Hii story ya Tyrese na baby mama kutriple child support, what's your take on that? Ama baby mama wa states, it's different mana. Pale inakuwaga ukitengeneza doa na kuangalia tu. Like, because I think inakuwaga yo level, I think yene likuwa sema toddler kwa nataka $40,000 a month. Ama ilikuwa mgani. Kuna moja na kukalikuwa na drama kaa hiyo. Kimtoia na need $40,000 a month. Yeah. I don't know kali kwa Tyrese, but I remember such a case. Kwani ya Tyrese imeendaje? Huyo amesikia kuna movie nye anafanya nye nalipa poa, akienda kwa court wa triple the child support. States na understand, like it's a business. Your story ya child support na kwa biashara huko. Huko kama yeye anasema mwaga ndani lazima ukue ready jo. I think states kuna vitu mbili. Kumarika. Ile time ukiambia dem I do inakuwa literally kuna joke ya Michael Che. Michael Che yeye usemaga ati marriage in states ni kuambia dem I bet you half of my shit that I'll never disappoint you. I bet you half of my shit. Kusata hapa Kenya, try kumagine sasa umetoka Kenya, umetoka na dem yako, mko married, mkaenda US mkapaike. Mkakosana, dem ndio wakana the first keja na kuwakania dem unajibu and uchikia ndio ukiwatch movie dem ambaye gamse move out afu na inabidi move out, so we try to imagine your pressure, so lazima you understand kauko states jo pull out lakini tutauliza wa states watuambie, but I think keja inakuwa dem ndio upate wa first priority. Au kuna like nani is very super rich nani break yeah na iwe kata nini iwe kata pilipili. Kulikuwa na hiyo ya trick. Ka pilipili kwa nini hicho? Wasana join na hii team haiendi kula. Nilichagua the wrong battery. Najua battery iko na power. Considering how much power you are using, but it's too late. Ngoja nafikiri stima itarudi. But haikurudi. Acha tusalimie wase wengine. Kahara ni aje? Fiti sana. Uko area gani? Uko area inaitwa Roiro. Roiro kuna semaji. Uko fiti? Yeah. Nimeboeka sana bana leo stima ikilost. Oh, okay. Isharudi. Isharudi, but sasa imerudi late sana. Job new do bana ni by the hour. Sasa
No, correct remember. Oh, you need job, yeah. Is this a state? Is that online, ama? Eh, Canada. So now I'm being like, I'm in a third world country. I've lost to him. No. Is a job. Atam tukikuwa kwa Zoom meetings wao kucheki tu ana. Eh, hey, unajua saa kuna mashida, kuna ile day ya maandamano net ilizimwa. Mm. But hey, unashindwa ni gani hizi? Shindwa ni gani hizi but tunapambana tu. Nilichekio staff ya Ecoflow. Mm. Sasa nimeiseti kwa nimeweka kwa budget yangu. Kuna staff review yeah, hapo hivyo. Yeah, yeah, nimetoka ku review nyingine ya 4 hours. Hata nasikia uchungu ku still shoot a whole show nayo hizi lights zote tuko zimeziwasha tu tunaye tunakaa tu tuko zile za niko na enjoy assist stima ipo tayari sikuizi acha tutesti kitu alafu ile siku nimesema hivyo ndio sikika lost so at least imenifundisha lesson from ever to test such a thing spike we test on a Friday cuz hapo hapo nilitest fate alafu fate kabaki imeenda ni cuz hata saizi ujuzuri hii app inakuonyeshaga kasa hizi inatuonyesha ni how many minutes 39 minutes remaining, 5%. It'll last 39 minutes. Let's give like to you any machine, 5%. Yeah, awesome, man. Yeah. Buy your stuff by then. I buy kutoka huko Yvonne, dambi amso a job tu anibaiye. Yeah. Then anishipi ya wase nyoko huko. Atani states, kani states yo itakuwa ni ya 110. Haita kusaidia. Nunua tu locally. Locally pia ni kitu fani. Locally ni ni affordable kwa wasa zibai. Wajua states wasa na zibai so kuna demand. Kenya kuna demand. Oh. Of course, kwa affordable mbaya. Maina West, Maina West. Kidogo tu. Time stima ilikuwa mpotea nilikuwa Twitter bana. Nimeona umetandikwa. Yeah, yeah, Twitter nimetandikwa. Leo nimesaidia wase sana. Hata TikTok nimesaidia hatu. Watu wame go viral na mimi. So na understand. Hupo. Azizi. Okay, the only kunyonga na nyongaga si hiyo. Maina wewe kiasi. Fiti man, fiti. Uko area gani? Mimi niko in the asshole of England. Place inaitwa Boston. Oh, okay, okay. Aya, England niko na Boston yake? Eh, yeah, kuna Boston huku. Hapa karibu pia kuna York. Ile place yeah. Walitanga New York after. Ko tu hapo. Mm. Hey, York, York niko, ama York na Yorkshire ni different. Yorkshire, wajua sasa huku wanakuanga na vako yao ya kuita places. So ni York, yeah. Lakini wanaita Yorkshire. Oh, okay. Kama ni kaa ni Lincoln, unasikia wanaita Lincolnshire, hivyo. Yeah. Mm. Oh, okay. And, ukona hasira, leo niko nimeambia wase na fungua lines, ukona hasira na mimi. Mimi nasikia tu. Nasikia tu watu wanalia kuna steamer bana. Oh, okay. Oh, yes, na Kenya, na. Yeah, Kenya kuna vila kuna stima kiasi. But niko nafikiri kuna hasira ya story ya Morara, kumbe wewe una hasira. Acha tuende kwa Sir James. Sir James. Poa sana Moaf. Yes, Moaf. Uko area gani? Niaje. Niko Doha. Uko poa? Doha kata. Oh, uko. Niko poa sana. Doha ina Wendo luko umepiga simu kwa street at some. Reduce mic yake. Kulod. Ah, pana simu. Kwa Dubai, isa hiyo. Doha ni joto huko. Yeah. Eh? Joto ninakumalia huko. Oh, okay. Yeah. Kuna mse Anthony Maura amesema Yorkshire is the region. So, nini? Maina yeah. James ulikuwa unasemaje leo? Sina kusema ni marangu ya kwanza kuingia hii live. Yeah. Ama okay. Big fan ni kwa nini? Sawa. Asante. Yeah. Okay. Sina okay. Macho kusema. Otieno Juma, niaje? Ah, niko poa vipi? Niko poa. US inasemaje? Ah, si tuko poa. Kwanza ni kusema rest in peace kwa huyo driver bro. Uliona yenye ilifanyikia last month mimi pia? Oh, isa. Eh, nye ulikuwa nipa. Yeah. Baya. Yeah, karibu yu mekia nitume kwa baba bana. We? Yeah, so. It does happen. Yeah? Karibu akitume kwa baba na we si Ruto. Yeah, na imagine jamaa alikuwa ametei. Unajua hapa ni hapa Dallas weekend watu wako na tabia kutei. So, kama hizo saa 8 za usiku. Nakuanga very dangerous. Yeah, yeah. Si usama like if you are meant yeah. to
huku nini nasema ulirudia kwa barabara. Okay. Yeah, so yeah, but otherwise I'm doing well, at least I'm back. Oh, wewe yeah, lakini mwenyewe hukumia? Mwili hukumia? No, niliumia kasi, but kenye niliokolea ni safety belt. Yeah, I may say. Na aligonga passenger side. Otherwise kama impact ingepata side yangu ingekuwa mali nyingine. Mm. Yeah, na, because it's alifanya aligonga passenger side alafu gari ka flip, ikaanza ku flip. Mm. Yeah, but luckily, so impact haiku nifikia sana, though niliumia kiasi, but haiku nifikia sana. Oh, nani, ni kwa takulizaje, ni msee kuna papers ama ilikuwa ka illegal plan? Nilikuwa na papers, but sasa, gari yake haikuwa na insurance, nilikuwa truck, pickup truck. Ooh, eh. Yeah, haikuwa na insurance, so it's just a whole other case, so inabidi nitumie lawyer. Okay, okay. Iza lakini cho. Yeah, but it's okay. Kwa better size. Yeah, sasa niko poa nisha resume job, so we keep moving. Lakini kama si belt, I don't know, because belt yenyewe nilikata hata kwa nini, nilikata kwa tumbo kiasi. Hizo scratches. Eh. Yeah, that's how bad was the impact. Mimi na belt at Fortune Nagi. Mimi waga na feel. I feel it's funny nikiwa kwa ndani na sijava belt. Na kwa the first thing more fun. Yeah, so yeah, but ni hapa hivi ni hapa Dallas on weekend na kwa from today Friday jioni na kwa very dangerous usiku. Yeah. Watu wana fly. Yeah, na understand. Hii battery yetu kuisha, acha nione it's ngapi. Okay. Most ni aje. Ah, poa sana bure ni aje. Poa, uko area gani? Mimi niko saidi ya Sydney manze. Australia. Oh, kukwaje huko? Ah, Australia huko kumetulia. Hata nimetoka Kenya majini. Yeah, saizi ni around for 6 weeks. Oh, I think by any chance when best na Kisiangani? Aliniambia story, Oh, Kisiangani alikuwa ameniambia tulikuwa tunafaa kunini alafu okay. But understand. Time ndo ili run out. But next time niki come through, wacha nitakusaka. Huku kumetulia, at least winter ndio inaisha maze. So hizi msimu ya baridi bana imeisha, so at least tunakuja into 3 months of okay weather before tuanze majoto zingine za summer. Oh, alafu nini ime change Australia? Nimechiki lately mekuwa na shows mop sana za wa Kenya. What has changed? Like kumekuwa na so many people performing in Australia as opposed to America. Basically, I think ni compare tu ya mapromoter bana. Sasa, as we speak, saizi, I think kila mtu mwenye likuwa kuje, amesha come. So, hata saizi, I think promoters wamanza kurun out ya wasani wakua letter around. Mabia letter rapture the scientists, Joe. Hili hata kama hukui, letani. Yeah. Of course, kwa mweza kuja mwambia tu afanye improv, sito? Yeah. Hili tangwa dudovnari, hili nakuwaga mambo bad sana. But I understand. Oh, okay. So, lakini pia sio check season ama? Amletagi watu winter? Ah, wei mati, anytime. Ah, oe, watu. So, unajua hapa hivi, winter ikuangi that bad, atisiji kuna snow ni nini, na kwa tu baridi flani tuwa ijuani, but, life inasonga. Anytime. I think hata, nyashinsu wakuje in, visa ya pia wake ili delay, so I think nasikia imekuwa postpone baka October. Okay. Yani visa ya pia ni umse ni start. Asura umse ana anakuja na crew juu mimi best ya promoter mwenye anamleta, so kuna Nyashinski mwenyewe, kuna manager, kuna PA, kuna sijui nani mwenye ana control staff za band, sijui sound director. So mbogi kama mtu sita, mtu saba, na I think ya wase watatu solo imekam. Na yeye amesema like haizi kuja na squad nusu. Okay, that makes sense. Hiyo. Sio? Makes sense, Jo. Kama ndio ita make a feel at a deliver the best whatever. Yeah. Alafu Maina ni aje? Asante sana mwaf. Ni aje? Maina mgani? Ama kuna Maina mwingine? Yeah, Maina. Maina West tulia, wacha sasa tuonge na Maina. Maina England, Maina US. Maina US ni aje? Fiti sana mwafu. Hey mwafu, tumekufagia. Kufagia naye tumekufagia jifia ulimesh. Check, nani? Lamu. Tumekia kidogo.
niambie nili message. Bana, ulikanyaga sana pia. Wobo, nilimkanyaga kweli? Juu, kati ya Ruto na unaweza amini nani? Hiyo ndiyo ilikuwa swali yangu kubwa. Katikati ya Ruto na yeye naweza muamini, but kwa kila kitu except call. History ya call ndio bado nimekataa. Na sasa nachukua umse ni mtiaji aje kwa nini na nini? The only reason kwa naikataa ni ile staki tuanze ku create hizo fake stories. Zi create zinaletaga more problems than good. But kama ile I still insist in a fake story ya Githurai, like 200 people were killed in Githurai. 200. That was such a big figure. If we just stuck with the original figure, maybe which was 10, 20, ilikuwa ina make sense. Ki exaggerate figures, it gives these people wiggle room ya kusema hii kitu nini. So that was all the reason kwa nasema. Yes, kila kitu ime happen, but he call. Na ame change story yake. Kome kwa ukimwatch, utanotice anaenda hapa, anaichange. Because that one story was wrong. That's why I may change. Unicheki, nitajitatenda watch interview yake ya Radio 47. Utachikia nasema, si Ruto alimpigia, ni mse mingina alimpigia, hafu omse haka pass phone to Ruto. Unicheki, now the story has changed from Ruto's phone number to someone else being called and then, understand? That was my only reason, but I have nothing against Morara. Anafanya kazi. I think net yangu iko na shida, sijui nitoke nirudi tena. Nasikia kana net yangu iko na shida. Okay. Ile kitu uta notice especially kwa hiyo discourse iko hapo X or Twitter ni majamaa wanaangalia unaona saa mtukao wewe maybe unaangalia vitu you can describe that as being logical. Yes, it is very difficult for everyone to look at. For I can give you an example. Unaona vile sahi nikaa majenzi wanataka Raila asiende African Union. Yes. Lakini ukiangalia tactically you might want Raila Odinga to go such that atoke kwa politics za Kenya. Lakini sasa unaona for you to look at things that way it means unaiangalia kama you know it's chess sometimes. Yes. kuna move una make not because you know you like the person or you agree with the person but it helps your next move. So for instance kama hiyo story ya Morara utaona. Yes. It's like and it's the same thing. It's like these people wanakuwa build up in a very short period of time. Like there was one time Osama Otero alikuwa kwa hapo juu, yule kijana Kasmuel alikuwa kwa hapo juu, sijui Safari alikuwa kwa hapo juu, and then everybody is with them. Alafu some little misunderstanding. For instance kuna time majamaa wakaambia Ruto, ukitaka kuongea na sisi kuja space. Otero akasema okay, mimi nita hold hii, and I remember akasema mimi nita hold hii space. And then I don't know what happened. I think it was a day after or before where people wakasema hatutaki kuongea naye. So you find that ni mtu mmoja or you know a section of the people wanakataa kufanya kitu and they assume that because sisi tumekataa kila mtu anafaa akatae. Yes. To the point of baka wanaenda kwa which I found very funny. Celebrities or artists wanaambia kama utakuja maandamano atusikii ngoma zako atukuji kwa show zako. And I was like, would I want to live in a country like this? So kuengage nao maji. Anyway, sorry, tunasikiza. Kuengage ile kitu nimekuja ku notice kuengage especially Gen Z ni cause kuna hii notion ya yenye wanafikiria tu wao ni wajanja sana, they are the best generation etc, but if you take time and look at them closely utaona ni watu wanafanya vitu you know at the moment at the heat of things, and then the more random or the more spontaneous wanaona hiyo ni kitu poa. But ukiangalia vizuri
there, you know, huyu jamaa anaitwa ni Ruto. Mm. Ruto, if you want to, you know, if you want to beat Ruto in 2027, it's a concerted effort of a lot of things. Yes. You kuna majamaa mpaka wana sahii ati wanasema tio mimi kila mahali nikitembea watu hawapendi Ruto. I'm like, we have seen that. We have seen cases where I can remember Moi akikuwa in power. Mm. Majamaa yani ilikuwa ni ile yani mpaka unajua wenyewe hapo ujamaa ni kata loose. And then una realize, hey, okay, ujamaa anashinda. So kuna hiyo dissonance between reality and what we want and how we feel. Sasa yes. utaona especially Gen Z's ukiwaambia ni aje, you need to organize, and by organizing it needs to be manifesto politically driven. Yani ni kitu, you know, it's a competition. It's not, these are not like hii michezo ya ku decide it's serious business. It's not something that is built on kasubui and then the guy leaves. It does not work like that. You need to have a political party. And even before you have a political party, kuna kwanga na threshold. I think sijui ni, there's a way the registrar wao wanaangalia. So between now and your time yenye, unataka kutoa jamaa, you have 2 years. Mm. 2 years is a very short period of time, given that huu jamaa alianza ku campaign 6 years before ingie. So, yeah. I feel like kuna some sort of, and by maturity, I don't mean that they're immature. I feel like kuna, there's a lot of context yenye hawana, and then fighting everyone and anything, instead of asking yourself or positioning yourself, mimi kama ni Ruto, let's say I'm Ruto, do you think I'll make it easy for anyone to come and, you know, get the position that I currently hold? Sijai yona place yona, especially in Africa. Sijai. Yeah, sasa hii kufikiria ati siju unapatiwa tu, ati utapewa tu, ati because you are angry and you can make a lot of noise on Twitter, that does not help. Yes, yes. Emash, we ni Gen Z ama Z? Z, bana mimi ni last born wa millennial. Yeah, ni millennial. Maina wewe? Unmute. Gen Z. Gen Z kabisa. So weka Gen Z, unasikiaje nani anasema ati nyinyi mna throw tantrums alafu mnataka vitu ziwake after mthrow ka tantrum plan? Sasa tantrum online, sasa mimi hata si understand. Juu kaunse alikuwa anaenda grao kwenda kuangalia hizo projects na whatever. Sasa mbona wasio wakianza kukuambia kitu online hapo unaanza kukacha? Asiendelee. Watante te Murara jacket in any way Juma said wa Kenya tu ndo amekachwa his stuff because umesema kuna sources zimemwa approach na Mr. Michael. Yeah, kuna bado anazafanya bado anazafanya podcast because I think watu wali misunderstand. Tuna support kile kitu anafanya, niko nasema tu story kama hizi ukisema something happened you have to provide evidence otherwise inaka ish but yeah. Kama kile anafanya ni nini Fazul? Wewe waga ni millennial ama ni mimi ni mzee millennial. Okay, so history unaionaje? Story ya Murara. Kutoa Ruto 2020 itakuwaje? Kutoa 2027. Yes, is it going to be easy ama itakuwa ngumu? Itakuwa ni ngoma mzee, kama kupanda ni ngoma, sasa kushuka huwa ni mtihani. Yeah, ili jamaa kuna vile amejipanga, alafu pia ukiangalia vizuri unapata kama tuseme fan base ya Raila amesha tap in kuna wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Angalia vile alipokelewa kule sehemu za Kisumu na Nyanza kwa ujumla. Hawezi hata kuwa na ile picha ya kuwa baadhi yao waliuawa wakati wa maandamano, unaelewa? Mm-hmm. Yes, so it will be an uphill task to say maybe. Nani Rao iza nimeinterrupt kiasi. Safi. Alafu Rao unajua ni movement pia.
nilionanga Twitter vile Tura au alisema alionyesha design kama anaenda hii side nyingine. Hiyo movement ilipoteza wasi very strong. Sababu alafu kuna kitu watu kuna kitu mwafu naambianga watu wa hii movement. Lazima wakuwe na leaders juu. Emash, dakika tu moja. Mwafu nilikuwa na dai kuna staff na nilicheki ukiambia sana sana ilikuwa inatoka kwako. Nilikuwa naambia wazee lazima wakuwe na leadership. Hata hiyo ndio kitu pia mimi na second hiyo lazima wakuwe na leaders. Kwa sababu msipokuwa na leaders ni wapi mnasonga? Hiyo ndio reason hamwezi decide on kitu. That's why mnapata mnatukanana kwa Twitter wapi, kwa sababu sasa kama hamna leader nani sasa angeambia utero usiende host president nani, kwa sababu yeye hakuna msana mbili. Emash, unaona hata msikila mtu anafanya vile anadai alafu wasa wengine wanaenda vile ndani. Leadership inaonyesha direction. Najua mwapo upende stories za Bible, but ile tawa ya Babel kwa nini ilidunda? Kwa nini ilidunda? Kwa sababu kuna leaders, kila mtu alikuwa anabunga kivyake. Na ukiweka hiyo system ya Ruto, Rao kuna followers wale wanaweza kutedia na watavotia Ruto. Siamini. Ruto anashinda. Vile tunaongea saa hii, Ruto election ikifanya leo, Gen Z watamtoboa. But Gen Z wako na chance ya kumtoboa wakijipanga, wapate leadership, waanze civic education, waingie mtaani, wabonge na wasee, nini. Si rahisi, na inakuja na post mob sana. Lakini shida ukisema, hata vile mimi nasema hivi, wasalikuwa na leader, kuna msee anaweza nieka, enda nieke kwa Twitter, upala, anasema nini, bla bla. Matusi tu, kumana. Kuna mzana, lazima tukuna direction, Don't say bure, sai tunaluzi. Kama tunaambia na ukweli tunaluzi, Raha wamesha kwa hiyo side, wasewa Raha wako hiyo side, hadi majenzi wa Raha wako hiyo side. Unless tukipata leadership, itajaribu kuchange hizi akili za wasee, Alafu ukiangalia hii movement, ilikuwa inashika sana wasee middle class, wasee tuseme wasee wanaishi Buru, LA, na watu wa uptown, si sana sana wasee wa ghetto. Na wasee wa ghetto wanafuatanga political movement plan, unaona? So lazima tuweze convince wasee wa ghetto, wasee wa Ocha. Sasa hivi niko Ocha. Ocha watu wanajua Gen Z ni kama gang plan, ni age group ya wasee. Wanaongea ni kama ni gang plan. Unajaribu kuambia Z, naambia mtu hata wewe ni Gen Z ni age. Imagine wasee wajui. Wasee wanafikiria Gen Z tu ni kama party tu plan ya wasee. Hata msee ni Gen Z na ajui ni Gen Z. Anafaa reason hivi. So civic education na leadership, wajamua regroup kwa sababu the aim ni kutoa Ruto. Waregroup na leadership, waende wangangane na mpe kwa dini kwa 2027, waone kama wanaweza mtoa kwa ballot, but si rahisi vile tunafikiria. I think vile umesema very very simply, the aim ni kutoa Ruto, because I think nimeanza kufeel kama aim ya wase wengi ni kuwin hizi online fights. Acheki, like wasikia ajali. As long as ame win the online fight, yeah, ajali juu ya the bigger picture, na the bigger picture ni Ruto. Like, umse tunaweza fanya nini, ndio tufanye, abaki ameishia Kajitombe. Na so far as things are, anarudi. Na ukiambia wase hivo, wanachukua support. Na what you're trying to tell people is, this is a very hard battle. Like, this is one of the hardest. Like, we're trying to imagine Uhuru alikuwa state house. Na alishindwa kushinda hii raya. Na Uhuru alikuwa state house. Yeah. Acheki. Machinery. So, umse, saizi ana machinery. So, lazima ikue, ndio tumshinde, lazima tufikie from the worst. You work from the worst, and then, alafu unaika ile profit, margin of error. So, kaa polls zinawambia, umemshinda by 2%. Nyu wanye mnajiambia, mtu ametushinda by 7%. So let's try and push this to 10%. Ndio gap. Hata aweze kuimanipulate aje, hata aweza kuimanipulate vizuri. So I feel like that's the problem. Ile kitu ina happen. Lakini ukienda online, kuna watu wanashindana like who's more woke. Umeteki? Like hiyo battle imekuwa ikihappen leo katikati ya Uguda na Masita Rus. Ilikuwa more about who's more woke than the other. Yeah. Aweni hivi, holy fuata Raila, ilikuwa like ni ujinga, but it is what it is. Like Twitter, a lot of people are angry.
And yeah, I don't know. I don't know what's going to happen. But since mi kitu moja fani ile naweza sema ni saizi tuchague basi tumekuwa tukilia leader. Let's say Murara is the leader. I'll be the first to endorse that. Hiyo time nikimuendorse itakuwa Buddha, wewe si Gen Z, nyinyi wazee. Like, oh shit, sisi sasa ni wazee tena. Yeah. Unabaki umejitoa tu kwa noma, uko zile za sawa, mimi ni mzee, wacha mimi nijitoe, wewe ndio kijana, na utakuwa kijana forever, si ndio? Yes, sisi ndio tunazeeka, wewe bado wewe ni youth. Unabaki umetembea, umejitoa tu. Sasa kitu ina happen. So wasa walikuwa wanataka kutu join, wakabaki wame drop, inakaa nini? Since sisi ni government agents, Gava imetuashia stima. Hata naiba ana stima. Situ ndio tuko na stima. Mato ni aje? Hey, sema mof. Ni aje baba. Niko poa. San Antonio. Oh. Manzi, joto noma. Joto crazy. Yeah. Oh, nani? Elections, wewe ni uko red, eh? Mimi niko red, baba. Yeah, you know? Kwa nini na umto nasema atarudisha immigrants? Say, ebu imagine ukaangalia record ya nani, this chick Kamala Harris. Everybody in California talks crap about her, you know? Like the amount of anini prosecution she has done amongst brothers. Unashika, I think people really underestimate power ya Kamala, you know? Because sendi kuangadie na kila mtu, karibu kila mtu California is against Kamala because of the dirt she did out there, you know, just jailing brothers left and right, you know, just the other day Alapakasima something like there's a lot of prisoners doing a lot of time because of nothing, just because of a chick, right? Yes. Kamala amepe a lot of black people a lot of time just because of a tiny weed, you know. So why should I back her up, seriously? Okay, naelewa. Mimi najua nani anapiga story na wife ni Maina West. Maina West unakusikia ukimwambia unampenda. Nasema u producer unajua mimi. Unasema aje? Tunakusikia. Mimi si producer. Tunakusikia ukiongea na mpenzi, juu producer akumute mic yako. Producer ameenda kutengeneza chai, alafu producer wetu ni half mjaka, half mluya, so amesahau. Niko nataka hata nipo umeniita juu niko nataka correct Emash. Yes. Gen Z haitaji leader, unajua. Hii ni idea. Unajua mna confuse vitu kadhaa. Ni mnataka movement, mnataka political movement, but hii ni idea. Na idea haitaji leader. Kaa kitu ni right, inafaa kuwa right for everyone. So kutuambia tuchague leader hapa, si hataki leader. Na mimi bado nastand na hiyo fact. Mimi sioni purpose ya leader juu. Kaa leader si wako, si mtu anaweza kuwa politician. Hakuna mtu amestop hiyo kukua, kurun for any parliamentary position na mind. So kutuambia ati Twitter, tengeneze ni poll, sijui Gen Z mkuwa na leader mande. Hiyo ni tano tena. So hebu ngoja West. Yeah. West, wacha tu nikuulize. Let me just ask you a question. Yeah. And you'll have to forgive me. I'm sometimes very slow. Just imagine 2027. Yeah. Gen Z on the right, leaderless. Ruto on the left, is a leader, akona party inaitwanga UDA, iko organized across all the counties. Yes. Who wins? Ruto will win. Yeah, long time, before ujibu, anyway, I don't care, because vile mtafanya mfanya. I think what to underestimate Ruto na venye, ile game ya ucheza. No, Minawest. Yeah. Minawest, nipe daka mojo, let me back up Osoro. Yeah. Because niko side yake. Me, the best analogy I can think of. Yeah. Nini mkos, Gen Z mkos so disorganized. Opponent wenyu, amjui venye, how organized and how back. As you know, mtuwa mwona very ahead. Nikama mimi mtuwa niambia yo, unenda vita na Mike Tyson.
and I'm still disorganized. Nenda kuosha kwa hiyo ring. I'm gonna get washed. I'm gonna get rocked. I'm gonna play. Even my Mato, kids are gonna talk about it for ages. Mato, wacha nikwambie hivi. Mato, how old are you? I'm 38. 28, eh? No, 38. 38. But Tyson is 53. You can beat him. You just need to be young. What are you doing? Some disclosure here. Kuna kwa hii elections, we were invited. Let me not say by who, but we were invited. kuangalia the tallying system yenye UDA walikuwa wanatumia. Sasa wacha nikwambie, walikuwa wako na WhatsApp bot, yani agents all over Kenya. Bora tu uko na WhatsApp, unaenda pale unapiga picha hiyo, inaitwa I forget the name, but the first form yenye inatoka kwa kila polling center, kwa kila classroom. You need to be what? The first form, I forget the name. Walikuwa wako na WhatsApp bot, walikuwa wako na mobile app, walikuwa wako na USSD. Then walikuwa wako na ofisi kila shule at I'm assuming at every county, and then kuna ile yenye kwa pale Itumbi alikuwa na manage. You can imagine, go and look at, if you can take time, enda uangalie hiyo time Itumbi during the elections. Alikuwa na calling counties, anasema these are the results. Alafu baadaye IBC inakuja and announce almost similar results. And then ODM wanasema, oh, they have hacked, they have done what? Kotini, kupelekwa kotini, unajua you need, if you go to court, that's why some of us knew, hii kitu ni hot air, hakuna kitu hapa. So on the side of Raila, they were asked, huyu jamaa kama ameiba, can you present even one form 34A ya kuonyesha kuwa huyu jamaa ameiba? They were not able to do that. What I'm trying to tell you, 2013 nini? Yes. What I'm trying to tell you is, in as much as all of us might not want this guy to win, this is somebody who is prepared. Na sa nyingine ukiwa unashindana na jamaa, you're better off positioning yourself as if you think you're going to lose, so that you prepare so much. Na hii, kuna huu jamaa naitwa, I think ni Henry Ford, akasema only the paranoid survive. And it is very true. Ukiangalia hata Kodak, hii kampuni, kwa hili yangu kachini, they are not paranoid. Ukiangalia everyone, mwenye ame-approach kitu, ati, oh, watu, anyways, you think ati because people are angry at Ruto, that's why they're not going to vote for him. I can give you many examples, like the anger can be there, but I can tell you, and what I've seen, because I've been around for some of these elections, but on the side of management, Kenyans don't vote the way Gen Z's think. In Kenya, ukimpata like 3 months, some of 4 months before that election, you will not believe it. Washaanza kuongea lugha yao, wameanza kusema wewe ni mdigo, mimi ni mduruma, yule ni mkuyu, like you can't even believe. I remember mpaka saa nyingine nikitembea, and you know I wonder with these people, I tell them, huu jamaa na wao, anawadanganya. I was not supporting Ruto. Mimi nilipigia kura jamaa wa bani. And then, watu wananiambia ati, okay, nilipigia Wajakoya cause I was weighing the options. Nikaona Raila Odinga manifesto. Mimi nasoma manifesto. Nikajua yote ni ujinga. It is too expensive. We can't afford this. Ya Ruto hata ndo nilijua ni upuzi sana. Ya Wajakoya ni jamaa anaongea vitu zinazofanyika. Like one, we are going to legalize weed. We are going to use weed to, you know, whatever it is. Like nikaona, okay, this is more practical. I like things which are practical. Okay, but guys, if we can go back to Ruto, one thing people need to understand is his political journey didn't start yesterday. You know, it didn't start 6 months ago. Yeah, he has always dreamt, and his aim is to be the president of Kenya, right? Alafu atolewa after one term.
at only after one term. West, what is the movement advocating for? Of course, it's not leaderless, but what are you advocating? No, me, what I'm advocating for. See, okay. What we started as Gen Z when you tukianza ilikuwa initially ilikuwa idea what we wanted our country to look like. Yeah. Hatukuwa nataka corruption, hatukuwa nataka vitu zinatufinyilia sisi. Hatukuwa nataka our issues to be heard. But tukigo back when unasema Ruto alitupea masterclass in politics in 20 year of the previous election. Kila mtu alikuwa na bet against him. Yeah. Even the former president was betting against him. But this guy sijui alitumia system gani ama alitumia ideologies gani, but we have to admit that he's a very smart guy. Kwanza. Before that, if he's that smart guy. You guys so disorganized. I don't know what was the Nini for. What was all this Occupy Nini? Ama it was just Occupy and then just chill. No, like initially tukianza na Occupy to look like a your finance bill. That's what we wanted initially, didn't you? Then he kind of took more into something else. So if kuna mtu wange step up and say, okay, now it's morphing into, okay, we want a revolution now. Now we need to have a leader. Then tunge sema, okay, now we are behind you because you can neither on a nini nakuja, then we can all run behind you. But nobody stepped up. Basically, kuna mtu yote ali step up kusema, okay. You want anyone to step up? No, but if you want to step up, lazima pia wewe ukue better than whatever we have. But size is see, Morara may step up. Because what Morara is doing, I'm a step up. I'd say he's the closest to someone doing politics that we've seen. Sindio? Because even when he launch his projects, and a Bongata Ruto. Apart from political right. It's more than right. It's more than political. If you research about Morara, you know Sisa. Yeah. So that. Oh, okay. Oh, I'm fanya for a while. Yeah, Raya time shikwa. I'm detained for almost a month. But don't you think he's jumping onto the course a little bit too late? No, it's not too late. It's not late. It's not too late. It's not late. It's not late. It's not too late. It's never too late. But he has to make his intentions clear. Like anataka nini? No, intention zake ziko very clear. At the same time, kitu fani hapa majenzis, truth be told, wako na kitu tunaita very dangerous, tunaitaje, cognitive illusion, ya kuwa they cannot do without leadership. Na unajua kuna kitu huwa tunaita structure, unaelewa? Sijui kwa Kiswahili wanaita miundo mbinu, sijui ni miundo msingi, kitu kama hicho. Yes. Unaona? Sasa structure, hapo ndio mala kuna leadership. Unaona? Sasa wao, I think they feel ya kuwa kama kumekuwa na leader, wanaweza kuwa compromised easy. Unaona? Na hapo mwanzoni walikuwa nasema kuwa they were fighting to nini the finance bill. Unaelewa? Alafu baadaye ikakuwa ni Occupy Parliament. Eh? Alafu baadaye kwa kuwa na slogan ama kauli mbiu wanasema kuwa Ruto must go. Unaona? Yes, unajua? Awezi seba tu Ruto must go ama system shut down na jamaa resign. Unaona? So the best thing what they can do, because ile support wako nayo, they also have the support of majority. Kuna wazazi wetu ambao wanawa support. Kama mimi, kuna mzazi na mjua ambaye alikuwa anampatia mtoto wake hela alafu anamwambia we, go and demonstrate. This is the amount tutatumia kununua maji. Unaelewa? Hii utapana nao Uber. Alafu hii utarudi nao. Unanielewa? So hiyo inamaanisha kuwa kulikuwa na support nyingine kubwa, na hiyo support bado ipo. Right. So I think the best thing ile wanaweza fanya is to have leadership. Unanielewa? No. Yes. Hiyo structure. Unaona? Yeah. Lakini kama itakuwa tu ati they are saying that they hawatakuwa na leader yote, hiyo itakuwa tu kupiga kelele, unaona? Yeah, na hakuna kitu kinafurahisha Ruto kama mtu kupiga kelele. That guy is so callous. Very, very callous. The oldest Gen Z. The oldest Gen Z ni watu wa 97. So, 77. Watu wa 27 size. 28, 29. 27. Sabu, sinu watu kwa 27.
election is mwaka gani? 2027. So watakuwa 30. Watakuwa 30. And that's the reality. Yes. You know, in ideology, yes, you talking to 30-year-old people who still do not have leaders. And we cannot have a country that doesn't have a system. But I think ni ile kitu inaitongwa the folly of youth. Eh? Yeah. And the folly of youth nasema nimei witness through mtoi wangu. Kwa mtoi wangu amenifungua macho for a lot of stuff. I know things amefanya. Amenifungua macho ni age. Like when you are young, you think everyone is old. Acheki. So kama mtoi wangu ile naonaga hata akiangalia gani ni anaona like some white hair yuko like you are so old. Lakini unajua mimi niko na ile hindsight ya I was just a youth yesterday. So naweza ona like nakunga like mimi niwe tukipatana I was in my 20s. Yeah, you are still a teenager but I was in my 20s. You understand? Yeah, you're 28. Yes. Yes. So hii time yote nikiangalia mse iko 14 kwa naona kama ni mse mzee. Nacheki. Yeah. But then unajipata huko hapo. Alafu hii time yote juu ya pia Kenya musemaga like we start a lot of people start earning at 24. Yeah. Sindio? Like their first salary inakuwa 24, 25. So uni mse hajai ando yote. So amekuwa mtoi for this time. So eventually even when they start earning, bado na feel kama mtoi, yajui you're an adult. Yeah. So by the time you're 30, it's when you realize like, oh shit, I'm not a kid anymore. Mm. Like things that I do, what. So mtu akikama kuambia like, you know what? Ruto has experience, so beating him is going to be harder than you expect. You go like, since mami amekuwa akikwambia every day, daddy, wewe ni mzuri, una jam, sasa uko like, what are you doing? I know. How old was Ruto? Life si mamako, jo. The first time Ruto alikuwa MP, how old was he? Yeah, he was in his 20s. He was in his 20s. Yeah. What? Really? Yeah. Apana. Alikuwa MP mara ya kwanza 97 na kaini mtu wa 60 alikuwa in his 30s I think. Okay, what's up? Kwa sababu yeye mtu wa 63. Aliingia politics 92, YK 92, but the first time alipata a political seat ni after ku defeat that Moi psycho fant in 97. Kwa saizi yuko 56 sema, sikusema hako a leader before kwa MP. Yeah, but hako na that wealth of experience politically. Alafu pia mkumbuke alitoa nani pale wasingishwa, alitoa gwiji man. Ah, huyo alikuwa. Huyo mtena alikuwa gwiji, unaona? So ikuwa hii, si na kichukua. Ruto yuko 57 right now, si ndio? So in 1992, which is 32 years ago, Ruto was 25. So aliingia politics at 25. And since 25, he's been treating himself as an adult. Wewe uko 30 unataka ku treat kama mtoi. Wachiki hapa ndio shida inaingililia. Because it's only a kid who thinks that defeating an African incumbent. African incumbent and it's a Zima stima hiyo siku the whole country. Saizi kumetoka kuzimwa stima. Wakianza kuzima stima saizi kama ni Ruto naweza fanya design every kuna zimikaga tu stima. Kwanza zi ni August. Yeah. August stima uzimikaga tu. By the way, nafika 2022, nimezima na nika. It's an African president. Tunajua, yonu kitu watu wanasahau, watu tupenda online. Buddha, it's an African president. How old was he again? He was 25. Yeah, 92. When he was now wakiharibu shilingi ya kila ruto. They played a role in making stabilizing the economy. Yeah, the shilingi. Vila likuwa mtu wa mkono wa jirongo wa 25. That reminds you of yourself. Tu wameona hii energy yenye ilikuwa na the Jay-Z's. Na ile moto walikuwa nayo trying when he was hungry for power. Yes, yes. Na he didn't want that. I know what it can do to a country. As in even 25 aliharibu recurrence. Yeah. Unaona? Mm. So the fact that Sadiya again to power and anaona all this surprising and anaona oh shit. Vile how bad I wanted this thing. I cannot stop these people. Mm. But I must crush them. The fact that mnamwambia ati we don't want leadership. It's a blessing. One time hata nani anaitwa nani? Sasa George Ruto atakuwa amemaliza hata loan ya matric kweli? Unacheza. Okay, no.